Wewe katika simu 29. Oh yes. Brave man Young Z. Mtu jasiri au mwanaume jasiri? Sasa, kuna upelezi uleza kufanyika wasili. Hawa tuleza kutambua katika tempo likopo pa mlimani, kuna sehemu wa Japani wamekaa. Yani yo tempo, ndani yake wako wa Japani. Kwa uleza kufanya upelezi wa kina. Na walifanikiwa kuweza kupata bunduki moja mbani mashine gani. Sasa wakaja kuweza kukaa chini kuweza kujua ni plani gani watakaweza kuifanya kuweza kuvamia ile eneo. Kwa sababu wa Japani kwamba wameweza kujitenga kwa lengo la kuhitaji kuweza kuwashambulia. Sasa kabla hao wajeza kushambuliwa inabidi wao ndio waweze kuwashambulia. Yes. Kwenye hiyo tempo na mara kwamba walikuwa kaweza kuzunga kama raia kawaida. Na ni jambo laheri kwa sababu mmeweza kukutana na mashine gani bunduki ambayo ni kubwa. Dogo anaipenda sana hii bunduki. Maana baada ya kuweza kuipata atakayeta kuweza kuiachilia. Bana za mimi pia. Changyo sio da hao. Ah. 我们就是要发挥我们这种主人翁作战的优势。长友二愣子，到！你们大二十个人从土地庙的正面接近敌人。是是。长友， pamoja na bwana mdogo. 听长友。 waliambiwa wao wataweza kushambulia kwa mbele. Kwa hiyo mimi nastahili kuweza kumsikiliza Changu akamwambia ndio lazima umsikilize. Kwa nini nimsikilize? Una tatizo? Sihitaji kuweza kupambana na wewe. Changu anafahamu mambo mengi sana kwa sababu kazaliwa hapa. Poa, tamsikiliza. Tutajitenga kwenye makundi mawili pia. Bwana anasema wakati wanafika kwenye utempo wenye maadui, wao wataweza kupiga upande wa mashariki. Na wengine watapiga kusini. Na wengine watapiga kwa mbele ambaye ni Changyo. Kwa hiyo Changyo akianzisha mashambulizi, pande zote na bitu weze kushambulia kwa wakati moja. Na kuweza kuondoa maadui wote haraka iwezekanavyo. Tumeelewana naambia ndio na inabidi kuweza kuvamia usiku. Ghafla. Yanglo alifika. Aliomba nafasi ya kuweza kuungana na Changyo. Yaani kwenye kikosi cha kwanza ili aweze kushinda vita. Lakini kuna watu wana mashaka naye. Toka amekuja hapa ni kwamba waumwamini. Walimwambia hapana. Wewe kwa sasa Yanglo utaongozana na mimi. Kama utaweza kuonyesha uthibitisho juu ya kazi yako utaendelea kuweza kuamini. Kumbuke anatokea jeshi la taifa na kule alitoroka akiwa anatafuta 8 route army na alikutana nao. Dogo anambia wewe bunduki aweze kumpatia mtu ambaye anajua kuweza kuitumia, ampatie Dong. Anambia pana hii bunduki nimeipata mimi, siwezi kumpa mtu yote. Kama unaweza kujua, mpe Dong hiyo bunduki. Na Kai unajua kabisa na mtu ambaye anasimamia masuala ya silaha, yani kama ina tatizo aweze kuiangalia, mpatie kwa usiku mmoja. Wewe hujui kutumia hii bunduki. Najua. Lengzi. Usio mchezo. Mpatie Dong hiyo bunduki. Na kama ukiweza kubisha baadaye nitakupatia adhabu. Poa poa nitampa lakini kwa usiku mmoja. Kesho anrudishie. Anaipenda mashine gani? Eh, waliiba kwa Japani. Elisi unipatie, unashikaje kitu ambacho hujui kutumia? Wewe usimwambie unipe. Na dhana yake sio hao. Sasa tuingie makubaliano. Nakupatia kesho inabidi uweze kunifundisha Mungu wangu. Poa, takufundisha kesho. Takufundisha jinsi ya kutumia. Nipe haraka. Nipe. Yani lengzi kwenye bunduki tamua. Kwa nama makini sio kavunja. Waza nimeipata kirahisi rahisi. Bunduki kama hizi wa China walikuwa hawana. Kwa hiyo Mjapani alikuja amejipanga. Yuko na mashine gani ambazo ni hatari wanaziogopa pia wao. So ikabidi waweze kusubiria siku inaweza kufata. Muda ulipoweza kufika usiku inabidi kuweza kufanya uvamizi kwenye hiyo tempo.
Changyo ndio kwanza inabidi kuweza kuvamia kwa mbele yeye na timu yake. Alafu captain yeye atakuwa kwa nyuma na wengine watakuwa upande wa kushoto. Kwa hiyo wako kwenye makundi matatu. Pametulia. Tempo ndio hapa. Lakini ndani ya tempo sio kwamba kuna raia wanapiga ibada. Ni wajepando wamekaa huko. Jamani, tufanyeni kama tulivyoweza kupangilia. Tujitenge kwenye makundi matatu. Kwa sababu maadui nafikiri silaha tulizokuwa nazo hazina nguvu sana ya kuweza kupambana nao. Kwa hiyo inabidi tuweze kuwafanyia shambulizi la kushukiza haraka iwezekanavyo na kuweza kumaliza vita. Na baada ya kuweza kutoka hapo kesho jioni tutakunywa pombe pamoja. Chungui. Kama tuweza kushinda inabidi uweze kukimbia. Yanglo alimwambia kijana wake, Chungui, kama tushinda vita inabidi uweze kukimbia. Hawamuamini Yanglo toka amekuja hapa. Wanahisi labda amekuja labda ni spy, lakini hapana. Yeye kule alisepa kwa sababu ya kesi ya kuweza kutumiwa baada ya geti kuweza kuchukua, yani ule mji kuweza kuchukuliwa na Wajapani. Kwa hiyo lisi labda yeye amehusika na njama. Babako yuko na bonge ya bunduki. Erwa anajua kila kitu. Anasema Nini? Wajapani mimi nafikiri wanao bunduki ile ya 38. Lakini Elzingi angalia yuko na mashine gani. Kama Wajapani wangekuwa na mashine gani kama hii, ingelikuwa ni hatari kwetu eh. Kwa hiyo kwa upelezi wa kwanza Erwa aliweza kufanya na Changyo, walikujaga kuchunguza hapa. Na waligundua ndani hawa Wajapani wana bunduki za kizamani tu za miaka 38. Wanazita 38. Kwa hiyo ni bunduki za kawaida tu. Hawana mashine gani. Ndivyo wanavyoweza kuamini wao. Kwa hiyo alishaweza kufanya uchunguzi mwanzo akaleta taarifa. Ndio akafanikiwa kuweza kuondoka na ile bunduki moja. Ambaye Lizing hataki kuweza kuiacha kabisa. Lakini kutumia hawezi na ndo ameikamata. Sasa sijui alishafundishwa. Bro, inabidi tuweze kutambaa, yani kukwea na tumbo ili kusogea mbele kwa sababu wao wanataka kuweza kushambulia kwa mbele kwanza. Changyo ndio anaongoza kikosi. Mtu hatari sana. Yuko na bunduki hiyo. Wanaita M1918. Hata Wajapani wanaijua ni bunduki hatari. Na Wajapani watu wanaamini hii ndio sumu yao. Huyo ndio mtu ambaye wanamtafuta na mpaka sasa hivi hawajajua kitambulisho chake ni nani. Cheki mazingira, kuna mtu mmoja anatoka usiku. Changyo, mimi nafikiri kama kuna mtu kwenye uwanja. Ndio nimemwona. Come on. Anafanya nini? Kama chondo. Sioni vizuri. Bro, mbona fashion na mama? Hao watakuwa wameweza kutupata ni? Hapana, mara zikalia. Wajapani information alishaweza kuipata bwana. Kwamba utavamiwa hapa. Sijui wamejuaje. Likaamka na kuamka. Alafu bado wana mashine gani? Changyo anashangaa. Bora jamaa na mashine gani? Wewe Erwa ulisema kwamba Wajapani hawana mashine gani? Naambia ndio. Nilipoingia ndani sikuweza kuona mashine gani. Hatari. Awe. Moto kawakia. Plani uliweza kuipanga ikawa imeweza kufeli. Bro, turudini nyuma. Hapa mambo yameshakuwa ni mazito. Mkali. Akukosi. Changyo. Elzi, tumia mashine gani? Anaambia ifanye kazi. Dong. Kaitupa. Kabidi kuweza kukamata mashine yake ya kawaida tu basona. Hajui kutumia mashine gani na alikuwa anaingangania. Yanglo. Kajitosa upande pili akavuta ile mashine gani anajua kuitumia. Huwezi mwambia chochote. Lengzi anashangaa. Huyu mtu ambaye alikuwa na mashaka naye ndio anawasaidia. Piga zikaisha. Wewe rudi nyuma. Tupo mashine gani? Elzi anaipenda. We mashine gani una? Rudi usiende uko utakufa. Anafuata bunduki. Ni matatizo. Yaani huyu ana shida. Wakawa wamefeli kabili kuweza kurudi kwenye maficho tena. Plani ikawa imefeli. Wamepoteza vijana kadhaa na wengine majeruhi. Tulia tulia, utakuwa salama. Baba na bunduki yake. Elzing, hii bunduki itamuua. Anaipenda mashine gani kuliko, lakini kutumia hawezi. Naito akapata taarifa. Na huu mchongo Naito ndo alikuwa na ufahamu. Ndio aliweza kuuza ile ishi yote. Sasa nafika nakutana maiti. Baadhi ya vijana wameweza kupoteza maisha. So akawa anahitaji kuweza kuelekea kwenye tempo pia kuweza kuangalia vijana wao ni wangapi waliweza kufa. Kwamba plan alikuwa anaifahamu. Captain alipewa taarifa, tumepoteza wapiganaji 4 kwenye vita. Na baadhi ya memba wengine wana majeraha. Ili jambo lilimkera sana. Kaona ni upuzi. Shirai yuko hapa,
binti wa kijapani huyu Naito, kumbuka anafanya mission ya kisiri. Hawa watu waliweza kuingia ingia vipi hapa? Nafikiri kuna walokuja kama undercover mwanzo, wakijidai kwamba ni wawindaji na walikuja kwa sababu ya kuweza kuuza hapa wanyama. Kwa waliweza kufanya uchunguzi na kuweza kutambua kila kitu. Anaambia ni upuuzi mnaweza kufanya. Hamjitambui kabisa. Akashi, ningehitaji timu yako ya mbwa iweze kuendelea kuweza kufanya uchunguzi ndani ya msitu, yani kwenye milima. Kupitia mbwa kwamba utaweza kunusa na kuweza kujua watu watakuwa wameweza kuelekea wapi, kwa sababu wanaamini watakuwa wako mbali. Akashi akamwambia kuna tatizo. Atabeba timu pamoja na mbwa, wataendelea kuwafuatilia watu. Hiyo ni 29, ni kombe sina la ziada. Young Z hapo bado inazidi kuweza kusonga mbele. Brave man. Twende sambamba zaidi na we hapa ni the king. Tukutane katika sehemu ya 30 kujua ni yapi yanaweza kujiri.